Wacha nikupigie nataka kupata store bonus. Hello? Locust zimeenda. Ehe. Nakuzeka. Wacha. Ebu rudia. Ati. Ehe. Ah. Na zinapikwaje? You can't be serious. The next growth horizon will come from combining technology and innovation. We want to move away from being a telecom business into a purpose-led technology company. That will mean that we use technology to create change in other ecosystems in the same way that we've done with M-Pesa in the financial services area. Locust nakuluaje bila chumvi eh? Na kilo moja mnauzaje? Kokoteni hezi beba, kwa hivyo ni kuja na pick up lini? Ongea na mama yuko hapa.